Wa vipi mwana? Fresh, mwakao. Kama kaa? Bomba. Ah, wewe sio mwana mwanangu. Kwa nini? Kwa nini umeachana na yule demo mwanangu? Kwani mwanamke ni wewe peke yake? Yule demo mwanangu anakulilia kwanzia juzi, demo analia, analia mapenzi mwanangu, utampata wapi mwanamke kama yule bro? Anililii mimi, sawa? Analilia mapenzi. Alafu mwanamke sio mmoja duniani. Kama nimeachana na yeye, nitafuta mwingine. Mimi siwezi kuharibu kisu changu kwa mnyama asiyeliwa. Brother, leo unajua yule mwanamke ni mnyama soliwa leo. Poa, nisikilize mwanangu, sawa? Kama yule demo unaona anafaa kwa maisha yako au maisha ya wewe na watu wengine, sawa? Wewe tafuta besti yako mwingine, wewe mkabidhi yule demo. La, sio poa mwanangu. Ile laana itakuandama popote mwanangu. Yale ni machozi ya mtu. Na yule ni wife material ujue. Yule sio mwanamke wa kawaida mwanangu. Utajuta hiyo nafasi, mimi nakwambia. Na tunaanza kuharibiana siku ese. Sio kuharibiana, mimi nishakwambia.